alikuwa anakuja asubuhi, ananiamsha, anaanza kunishikashika. Baba kwa mzazi? Baba yangu, my biological dad, anaanza kunikaresa, ananishikashika. Siku ya kwanza maybe alikuwa anataka kuona nitareact aje. Sasa mimi ile nilikuwa nashtuka. Aya, ikaendelea hivyo. Ikafika mahali sasa nikivaa nguo, nitatoa zile nguo za usiku, sasa amesimama hapo. Unaona? Nataka kuona kama utavaa nguo vizuri nini. Anaanza sasa ikafika mahali akaanza kunirabu na kidole sehemu za siri. Ananiambia nyamaza nikutengeneze. Hiyo kitu inaniumanga, nyamaza nikutengeneze. Sasa hiyo wiki si alikuwa ananiingiza tu kidole, ananishikashika. Akakuja na ile mafuta ilikuwa inaitwa Race. Ilikuwa ya blue, ilikuwa kinanukia funny. Akakuja anapaka kwa kidole, ananiingiza. Anaanza kunichokora. Nilikuwa nahisi uchungu. Mimi niko tu zile. Ananiambia panua mguu. Take it. Sasa tukaendelea hivyo, nikamaliza term 3. Ile wiki za shule zinaenda kufungwa. So hiyo time yake mafuta. Hiyo mafuta akaniingiza. Akinilisi uchungu. Hakujaribu kuambia mtu yote? Sikuongea. So vile nilisonga hizo nini my brains, Christmas, hiyo time, hiyo siku, hiyo time ya Christmas, unaona vile watu walikuwa wanasherehekea sana. Ilikuwa ni big deal Christmas. Nimeamka asubuhi nimeng'ara, nilikuwa nataka kwenda kwa shosho yangu. Nikaingia, mama alikuwa ameketi hapo, ana masaji mtoto, anapaka mtoto mafuta kwa kitanda hapo. My stepdad ameketi hapa, hakukuwa na viti hizi, sofa ni stool. Kai akaniambia akanirukia, nini umeshukwa? Stepdad. Umeanza umalaya? Umetoa pesa wapi? Unajua wajui naendanga kibarua. Umeanza umalaya? Alichukua kisu. Kisu si makasi, kisu. Akanishika, anashika hivi, anakata. Na mamako anasema nini? Hapo hapo, aongei. Anashika hivi, anakata, anaweka chini. Hello and welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My guest today, Faith Karambu, has gone through hard life challenges because of her parents, especially her father, who molested her when she was a young girl, instead of protecting and raising her as a parent should. Karibu sana, Faith. Asante. Tuambie life yako, kule umelelewa, umezaliwa wapi, umetoka wapi? Okay, kwa majina naitwa Faith Karambu. Nimezaliwa pale Maua Methodist Hospital. Tumezaliwa tukiwa wasita na mama yangu, but kwa familia ya baba yangu na mama yangu we are 3. Okay. Tuko wasichana watatu. Mimi ndiye first born kwa mama yangu na baba yangu. Ku grow up, unaweza sema maisha ilikuwa vipi? Okay. Maisha ilikuwa tough. Kwanza kwangu, juu mimi ndiye nilikuwa mkubwa, ilikuwa tough. Na ilianzia kuwa tough wakati mama na dad walidivorce. Unaweza kumbuka ilikuwa mwaka gani? Walidivorce 1990. Nakumbuka hata baba yetu akikuja vile unaendanga kufuata bibi. Hata alichapwa na babu yetu. Na wakaambiwa waende. Na wakaendanga, na hivyo ndivyo waliendanga wakiendanga. So tukaishi na mama, tukaishi kwa shosh kutoka 1990 up to 1992. 1992 mama alikuwa toka town, akarent nyumba na akaanza hustle huko soko. Akakuja akatuchukua, akaanza kuishi na sisi. Life was good. Okay. Maisha ilikuwa mzuri. Na nikajoin shule 1992, nikaenda nursery. Tulikuwa na sister yangu mwenye amenifuata. Huyu mwingine bado kalikuwa kandogo. Kalikuwa I think 2 years hapo, ndio 1988.
So vile tulikaa tukaendelea na shule vizuri, na mama yetu alikuwa anatoka anakuja jioni anaacha ametupikia. Life was good mpaka 1997 wakati aliamua kumove on. So there is this guy, our stepdad, alikuja akaanza kuishi kwetu sasa penye tulikuwa naishi na mama yetu. Amerent. Yes, penye mama yetu alikuwa ameishi ana amerent, akakuja akaanza kuishi na sisi. So that time mama alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa. Nakumbuka walikujanga hata wakiwa wamelewa, first day walikuja wamelewa, akatuintroduce akatuambia huyu ndiye baba yenu kutoka leo. So unajua mimi nilikuwa mkubwa kidogo. So nilikuwa najua baba yetu na nilikuwa najua tumetoka kwa baba yetu. Na so tukaenda kwa shosh, tukatoka kwa shosh, tukakuja kuishi na mama. So hakuna vile huyu anaweza kuwa ni dad. Unajua bado mimi ni mtoto, siku anaelewa unaweza kuaje na baba wawili. Unaweza sema uhusiano wako na wenu kama watoto na baba yenu ulikuwa vipi? Huyu stepdad. Stepdad. Hatujaisikizana na yeye. Mimi hatujai hata siku moja. Sasa vile alikuja akapata mimi sikuwa namuita daddy, alikuwa anataka tumuite daddy, but hawa ndogo wangu wanamuitanga daddy, hata saizi wanamuitanga daddy. So I think hiyo ndio ilikuwa makosa yangu. Hapo ndio nilikosea nilishindwa. Juu mimi nilikuwa najua dad. So hakuna vile mtu atakuja nianze kumuita dad unless uniambie, uniexplainie ni aje mtu anaweza kuwa na baba wawili. Ulikuwa kama miaka ngapi wakati? Nilikuwa 10 years. Okay. Nilikuwa 10, 11. Yeah, nilikuwa 10, 11 na hapo. Sikuwa nimefika 11 but nilikuwa between 10 na 11. So tukakaa, anakuja jioni. Unajua kuna vile watoto wa Kimeru kama mama ako na boyfriend ama baba anakuja mnaambia ni baba, tulikuwa tunamuita baba wa mwate, baba wa mkate. So mi sister zangu wakimuita dad, mimi nilikuwa nawaambia huyu ni baba wa mkate. Unajua watu wamelelewa ghetto, slums za huko ushago wanakuanga wamechanuka. So nilikuwa najua hata huko watoto wa plot wanatuambia siku hizi mko na baba wa mkate. Unaelewa? So nikajua huyu ni baba lakini ni baba wa baba mkate. So alikuwa anakuja hata na masamosa, sausage, hizo mikate. But anagawia hawa wandogo wangu, mimi ananinyima. Unajua mimi nisimuiti dad, so unapanishiwa for this. Ananinyima mpaka ananiambia wakitafuna una meza. But hiyo ikuni move. Tukakaa. Sasa pali nilijua ananichukia kabisa. Ni siku nilifukuzwa shule nikiwa class 5 na kitabu. Textbook ya maths nakumbuka vizuri sana. Nikamkuta kwa nyumba juu yeye alikuwa anaenda job. Alikuwa anashinda kwa nyumba amelala. Saa zingine atatutolea vyombo osheni. Manguo, masoksi pia zake tunafua, tunachota maji ilikuwa inachotwa mbali, anatugawanisha kazi. So ulipompata nyumbani ukamwambia umefukuzwa? Ni kwa nini umekuja? Nikamwambia nimefukuzwa na kitabu. Toka, akanishautia. Enda ukatafuta baba yako akununulie. Unajua sasa nikashindwa haya. Hata si yeye si yeye uninunulia, unaona? Yeye amenikuta na mama yangu na tunasoma vizuri. Niko class 5, sijaifukuzwa shule, tumeishi vizuri, unaona? Lakini sasa vile amekuja kwetu, ameanza kutucontrol. Amekuwa mcontrolling yani, na mama hajui na ashughuliki. Unajua mama pia she was in love. Amepatana na mwanaume. Sasa hii ndio huwa naelewa. Hakuwa anaongea juu amepata mwanaume amempenda na watoto 3. Na hao watoto amepewa divorce kwa sababu amekosa kuzaa mtoto wa kiume. Ndio reason waliachana na babako? Yes. Biological father. Yeah. Na amepata mwanaume anamtaka nao wasichana 3. So mama alikuwa ananyenyekea. Huyu stepdad ndio kusema. So vile aliniambia nitoke niende, mimi nilitoka. By the way alinisukuma nje na akafunga mlango na akaenda. Tulikuwa mimi na yeye. Sisi yangu wako shule, wao hawakufukuzwa.
Mom si yako job, so si ni mimi na yeye. Akanifukuza. Mimi nikaenda kwa shoshe yangu, kuna place walikuwa wanauza hizi nini za kufunga mirazi nitangwa mauku. Nikamwambia shosh, mimi nataka kwenda kwa baba yangu. Nikamuuliza njia ni gani, naweza tembea, enda na njia gani? Shosh akaniambia, si unaenda tu na hiyo njia ya Kangeta. Nikamuelezea, unajua saa angenisaidia. Pia babu yangu hakuwa ameapprove hiyo relationship ya mom na stepdad. Yeah. Nilitembea kutoka saa 9 ama saa 7 hapo mpaka saa 10. Niliwalk mpaka nikafika Kangeta. Nilifika kitu saa 10 jioni. Kufika Kangeta nikapatana na mzee fulani, simkumbuki jina, nikamuuliza kwa Mateni wapi? Babangu anaitwa Mati. Okay. Akanionyesha. So vile tulienda, baba yangu hakukuwa. Alikuwa pia asha move on, ameoa na bibi pia ako na mimba. Okay. Yeah, so nilipata bibi, huyu mzee akamueleza, akamwambia huyu anaitwa Faith, ni mtoto wa Matesi. Unajua yule bibi yake alienda na watoto. Huyu ni mmoja wao, yeye ni first born wao. Huyu mama alikuwa mzuri, alinikaribisha, huyu step mom sasa alinikaribisha. Kitu 6 jioni baba yangu akakuja. Bila aliingia tu alinotice, sasa Fe, ananitanga Fe, uko poa mam? Nini? Kwani uko huku? Mlikuja na nani? Maswali 100 at once. Mimi nikamwambia, nikamueleza, unajua ile utoto, ile kuropoka. Nikamwambia sasa mimi sitaki kukaa na mam, kuko hivi na hivi na hivi. Mimi nataka kukaa wapi? Nataka kukaa huku. Huyo wako na yeye, huyo John, hata saizi namutanga John. Wote babangu ni John na stepdad ni John. So huyu stepdad nilishindwa kabisa kumuita dad. Hata saizi namutanga John. Nikamwambia John amenifukuza, akaniambia nikatafute baba yangu. Yeye si baba yangu, nimefukuzwa shule na kitabu. So alichangamka, alifurahi, hakuna shinda, karibu nyumbani, pere. So kumbe alikuwa ameuza shamba. Alikuwa na pesa, alikuwa na pesa. So unaona ile chocha. Kesho yake asubuhi tukaenda Maua kwa jamaa anaitwa Kauo, anauzanga uniform. Kanunuliwa uniform ready made, kanunuliwa school bag, tena pea 2 na viatu. Na huko unajua nilikuwa natembea miguu tupu. So maisha imeanza kubadilika. Fulana ni zile hata huku tunafunganisha nini, umeelewa? Sina hata bag, nimewekwa life kama cool kid. Hiyo wiki ya kwanza. Tukarudi, akaenda, hata sikuitishwa transfer letter juu kumbe yule headmaster wa hiyo shule alinipeleka ndiye alikuwa ameuzia shamba. Mimi nikaendelea na shule class 5. Still ilikuwa term 2, term 3 hapo. Term 2. Nikaendelea term 2, term 3. Tuko tu poa, tunaishi vizuri. Step mom anaamka asubuhi, ananiprepare, ananitoa kwa barabara. Hapo Kangeta, ni hapo Kangeta tu. Hapo unaona kumejengwa manyumba mingi na petrol station. Ni hiyo area, ni kwa lami. So hakukuwa na pikipiki na hakukuwa na magari za kunipelekanga shule. So tulikuwa tunatoka kwa barabara tunangojeana. Watoto tunapanda tukiwa watoto wengi juu ni kupanda njia primary. Hiyo time ilikuwa na njia but nasikianga ilibadilishwa. So ilifika mahali akashindwa, ball imekuwa kubwa, akashindwa kuamka asubuhi. So this guy kama caring dad husband anaamka asubuhi, ana prepare breakfast, anakuja sasa kuniamsha kwa kitanda. Sasa hapo ndio kipindi iliharibikia. What happened? Alikuwa anakuja asubuhi, ananiamsha, anaanza kunishikashika. Baba yangu, my biological dad, anaanza kunikaresa, ananishikashika. Siku ya kwanza maybe alikuwa anataka kuona nitareact aje. Sasa mimi ile nilikuwa nashtuka na nashindwa ni nini. Alikuwa pia na kuongelesha? Aongei. Niko kwa usingizi. Unaona vile unaendanga kuamsha mtu. So bandela niite Faith, amka, ananishikashika. Na nigonga hata huku, amka, ananishikashika. Unaona?
Aya, ikaendelea hivyo. Ikafika mahali sasa nikivaa nguo, si nitatoa zile nguo za usiku sasa, amesimama hapo. Unaona? Nataka kuona kama utavaa nguo vizuri nini. Anaanza sasa ikafika mahali akaanza kunirabu na kidole. Sehemu za siri. Ai, mimi nashikanisha hivi miguu, ananiambia panua mguu hivi. Unajua anajua bibi yake huko bedroom yake hatasikia. Na hata nikipiga nduru, nyumba zilikuwa mbali. Mwenye alikuwa amejenga karibu ni sister yake, na sister yake nyumba yake iko kama huko. Unaona? Na nephew wake alikuwa amejenga kama chini pale, na yeye alikuwa anga Nairobi. Hakuwa anaishi Ushago, alikuwa anaishi Nairobi. So hiyo area hiyo kingine ni kishamba kiote. Ni kishamba. Sasa ningepiga nduru ama nifanye. Ulikuwa unaona ni kama hautapata usaidizi? Singepata usaidizi. Aniambia nyamaza nikutengeneze. Hiyo kitu inaniumanga, nyamaza nikutengeneze. Ulijaribu kuambia mtu? Hapana, sikuongea hiyo time, alinikataza. Alikuwa ananipulate, ananiambia usiongee. Usiona mimi ndiye nakupenda. Mimi ndiye nakupenda. Mama yako alienda na nyinyi. Nikawakujia, nikachapwa na babu yenu, unaona? Na babu yangu vile alikufa, mama yetu alikataa tuende kumzika. So ni kama huyu dad pia alikuanga na ile bitterness. Na nimekuja kumtafu. Lakini mimi sikuwa najua hizo magranji zote za wazazi. Unaona? Unaona ananihesabia. So mimi ndiye nakupenda. Umefukuzwa, umeambiwa uende ukatafute baba yako, na umekuja nimekukaribisha na nikakupeleka shule. So tulia, unaona? Unyamaze nikutengeneze. Akanifanya hivyo 1 week. Unajua sana naenda shule, nashinda hata sisomi, nashinda nikidigest hizo vitu. Nini inanifanyikia? Nakaa zombie. Sasa hiyo wiki si alikuwa ananiingiza tu kidole, ananishikashika. Akakuja na ile mafuta ilikuwa inaitwa Race. Ilikuwa ya blue, kilikuwa kinanukia funny. Akakuja anapaka kwa kidole, ananiingiza. Anaanza kunichokora. Nilikuwa nahisi uchungu. Mimi niko tu zile. Ananiambia panua mguu. Take your time. Sasa tukaendelea hivyo, nikamaliza term 3. Ile wiki za shule zinaenda kufungwa. So hiyo time yake mafuta. Hiyo mafuta akaniingiza. Akinilisi uchungu. Hakujaribu kuambia mtu yote? Sikuongea. Sasa ningeambia nani? Hakuna mtu. Yaani sasa ilifika mahali hakuna mtu na trust. Ndio sasa wazazi wangu wenye wanafaa kuniprotect. Wapi? Ndio wananifanyia hizo vitu. Unaona? So hakuna mtu ninge trust. Kweli. Kulikuwa na cousin yangu alikuwa anaitwa Murevi, alikufa. Huyo ndio alikuwa najaribu kuambia, but naona ashikanishi. Pia yeye alikuwa mtoto mdogo. Mlikuwa watoto nyinyi wote? Alikuwa ashikanishi. So hiyo siku aliniingiza. Sikuweza kwenda shule kesho yake. Nilikaa nauma, hata nilikuwa na keti hivi. Singeweza kuketi. Anakuja, ananiosha. Unajua niko huko bedroom, anaambia watu mimi ni mgonjwa. Alikuwa so protective. Watu wanafikiria, Mate amefurahi mtoto wake amekuja kumtafuta. Ndio bibi yake alikuwa ameenda na watoto na akakatalia watoto. So Faith ameamua kuja kutafuta baba ya. So watu walikuwa wanafikiria yani amefurahi. Hataki kuniachilia hata nitoke na watu nije niibiwe na mama yangu ama nije niende tena. Unaona? But hakuna mtu alikuwa anajua nini inaendelea. Akaninas for 4 days. So vile aliona nimepona akataka kuendelea tena. Mimi nikakataa, nikakaza miguu kabisa, nikakataa. Imagine kutoka hiyo time nilikuwa nishavuka class 6 term 1. Sikurudi shule tena. Alikataa kukulipia school fees?
aliuza uniform yangu. Kuna neighbor hapo, kuna tunyumba tuko hapo twa rentals. Twambao. So mama alikuwa anaishi hapo, alikuwa na watoto pia wanaenda shule. Pia wao hakuwa anajua nini inanifanyikia kwa ile nyumba yetu. Akaita huyo mama akamwambia, Faith amekataa shule na hii uniform sikuwa nimekataa shule, Mungu anajua. Hii uniform yake ni mpya. Leta pesa nikuuzie. Nikuuzie. Mimi niliona mtoto huyo mama anaitwa Grace. Niliona huyo mtoto amevaa sasa uniform najua zinafanana. Ka bag, juu hiyo area hakuna mtu alikuwa na bag kama hiyo yangu, tena ilikuwa ya Mickey Mouse. Hakuna mtu alikuwa na bag kama hiyo. Niliona Grace amebeba hiyo bag. Nilipoingia kwa nyumba natafuta bag yangu sioni. Uniform hakuna. Nataka kwenda shule. Hakuna uniform, hakuna so, bag. Nitaenda shule, sikuwa endelea na shule tena. Hapo ndio shule yangu iliishia. Nilikuwa term 1 class 6 njia primary. And master alikuwa anaitwa Mr. Kimbira. Mimi nilikuwa mtoto mwerevu sana nilikuwa shule. I'm so sorry. Pole sana. So, kutoka hapo si nikaendelea kukaa hapo. Saa wife yake my stepmom ashanjifungua. Alikuwa ashanjifungua. Ikakuwa sana kaa hapo kushika mtoto, my brother. Nikakaa, baba yangu sasa hata ile excitement alikuanga nayo. Kunitekea care, anakuja hata jioni anakuja na biscuits nini. Ikaisha. Hiyo ikaisha. But mimi na yeye tulikuwa tunajua ni kwa nini, unaona? Alafu hakuna mtu ange notice vile ananitreat. Mimi tu ndio nilikuwa na notice vile ananitreat. Hata akinipata nimeketi anapita na mguu yangu. Vile unaambianga mtoto tu nini songa juu ka sitting room kalikuwa kandogo alikuwa anapita nayo ile ya madharau. Nikakaa, kuna kazini yangu mwingine alikuwa na join university ama alikuwa university hiyo time. Kulikuwa na harambee ya kumchangishia school fees. My auntie akakuja. Sasa auntie ni sister ya baba yangu kutoka Ruiri. Akakuja. Mimi vile nilimuona na kasinzi wangu watoto wake sasa. Tulikuwa wanakujanga kutembea kitambo tukiwa wandogo. So nilikuwa nawajua. Sasa vile niliwaona nilikuwa nimefurahi. At least Mwokozi amekuja. Auntie yangu amekuja. Na kuna watoto wasichana na watoto enji yangu, so naenda kuishi na auntie na auntie yangu. Hata nikalia sana. Hata hii time babangu alikuwa anazikwa 2019 ndio alikufa. Niliambia kazini yangu mmoja hiyo story. Akaniambia nasi ni wewe ulililia auntie yako. Oh, so wanakumbuka. Nikamwambia unajua nikimwambia vile babangu alinifanyia ananiambia lakini si baba yako alikupatiana. Si ni wewe ulilia ukatufuata. Na wewe unajua kwa nini ulitaka kuwafuata? Nikamwambia saa reason nililia ni wafuate ni hii na hii na hii. Unaona? Sasa mimi tukaenda na auntie yangu, alinichukua tukaenda na yeye. Maisha ilikuwaje kwa auntie yako? Maisha pia ilikuwa ngumu juu. So mimi nilikuwa napenda shule. Vile nilienda kwa auntie yangu nilikuwa nafikiria, unajua niko na ile bando utoto, sijui sikuwa naelewa hata akinichukua hata nisomesha. So I thought nikienda kwa auntie yangu, babangu hata atanilipia fee nikiwa kwa sister yake. Nilienda kwa auntie yangu nikangoja nipelekwe shule, asipelekwi shule. Nikangoja hata yeye mwenyewe aniulize kama unataka kwenda shule. Siendi shule. So nabaki pale nyumbani, watoto wake wanaenda shule, my cousins. Wao wanarauka asubuhi wanaenda shule, but mimi nabaki. Mimi ndio nitaachwa, so unaona ushago ni kupika na kuni. Nitaamka asubuhi niwashe moto, niwakishe moto. Nilikuwa nishafu. Yaani nilikuwa ni chap. Kazi za nyumbani najua. Ilifika vipi ukaona utoke kule? So kwa auntie yangu nilikaa nikaona vile nateswa, pia nafanyishwa kazi, siendi shule. Kuna hii siku kulikuwa na bomb blast Nairobi. 1998. Yeah, hiyo siku ndio nilitoka kwake. Nikaenda kuchota maji. Nilikuwa nachota maji na huko maji iko mbali. Inachotwa na wheelbarrow ama punda. So juu hatukuwa na na singeweza kufungia mitungi kwa punda juu siwezi hiyo kuinua.
tulikuwa na chota na wheelbarrow na beba mitungi 4. Nilikuwa strong sana, mitungi 4 na nishajua kubalance mitungi kwa wheelbarrow. Naeka mtungi moja hapa, mtungi ingine hapa mbele, ingine hapa. So ina balance, yezi yangu. So ndio nikamteremka unaenda tuturu. So nilikuwa nishazoea. Sasa hii siku nikaenda kuchota maji. Gari za maua kuna zile huenda Meru Town, zinapitia Ruire, place inaitwa Ruire. Zinapitia hapo Ruire. So gari imekuja imesimama, mimi niko hapo na chota maji. Nikaona mtu, nikasikia mtu kana kanjerusa na hata wako hivi na. Katoto kanjerusha, unafanya nini huku? Kumbe huyu makanga alikuwa ananijua. Alikuwa ananijua. Mimi sikuwa namjua, lakini unajua sisi tumegrow pale Maua Town. Tumegrow hapo, so kila mtu anatujua. Maua imejengwa tukiwa hapo, wageni wakikuja wanatuona. So nilikuwa najulikana. Mama yetu alikuwa anajulikana. Sasa vile nilisikia huyu mtu ananijua, alafu ile swali ameniuliza, ikatrigger zile mashida zote nimepitia. Nililia mpaka nikashindwa kumuelezea. Akaniuliza unataka tuende home? Nikamwambia, hata alishangaa nafanya nini huko? Akashangaa. Nikamwambia nikapanda gari, ikaenda Meru Town, bado niko kwa gari ikajaa, tukarudi tukaenda Maua. So bandala tuende Maua, nikashindwa saa narudi kwa step dad. Hapana, nilikuwa ni utoto, siwezi sema ni ujinga juu nilikuwa na utoto bado, sielewi si understand vitu. Nikasema acha nirudi kwa baba yangu, maybe amechange, unaona. Ndio vile alinionyesha ananipenda. Alafu hapa kuna kaupendo kama ka step mother. Nikasema mimi nitaenda sasa, sitaki kujihusisha na dad. Nitakaa na step mama unless at least yeye huwa ananijali. Nikarudi nikanjiambia maybe ata change anipeleke shule. Ai, wapi, sikupelekwa shule. Nikakaa, hakuna mtu ananishughulikia. Sasa pia yeye ashazaa. Sasa na focus na mtoto mdogo. Nikakuwa sasa mimi pia ni maid wa kushika yule brother yangu hapa, kusaidia my step mom kufua. Pia step mom alikuwa amekuja na wasichana 2. Alikuwa ameolewa na wasichana 2. So tulikuanga hapa sisi wote. But ile time nikiwa sijui hao wasichana walikuanga wapi, ni kama alikuwa amewaacha kwao. Lakini aliwaendea vile alizaa, alienda akawachukua. So tukakuwa tunakaa na wao. But ni ile sasa mimi unajua niko na ile hamu ya kurudi shule. Mimi niko tu nataka kwenda shule. Nikajiambia wacha niende nyumbani kwa mama yangu. Niongee na mama yangu at least nione kama ataninunulia ile kitabu juu mwaka imeisha sasa. Ataninunulia vitabu na nirudi shule. Nirudi shule hata kwa nilitoka kabla niende kwa baba yangu. Nikikurudisha nyuma kidogo, wakati ulikuwa na step mom na your biological dad, ulikuwa ukiwaambia unataka kwenda shule? Wanakujibu vipi? Hakuna mtu so unajua step mom hana nguvu. Yeye ana say. Na yeye si mama. So ana say, anafuata vile baba yangu anasema. Baba yangu naye haongei, asemi yes or no. Hata ni ile ananiangalia mbaya juu nilikataa maneno yake, unaona. So ukarudi kwa mama kwa mzazi. So so vile nilienda kwa mamangu, unajua sina fare ya kupanda gari. Hata pikipiki ya siku kwa hiyo time. So unafuata tu barabara unaenda kama una fare. So nikatembea vile nimefika place inaitwa farm. Ukipita maili 3 unakuanga na kamteremko hapo. Sijuangi nini ili happen. Nilijipatanga Maua Methodist Hospital. Nimelala, kuamka nikapata nimewekwa kinini kwa shingo, ati niligongwa na gari. Nilipata road accident. Ulikuwa ukitembea kando ya barabara? Kando ya barabara tu. Na nilikuwa na kabag kwa mgongo. Nilikuwa natembea kando ya barabara. So vile niliamka, madaktari wakaita wale askari wa traffic. Kumbe niligongwa September na nimeamka Oktoba. 1 month. Nilikuwa ICU. Sijui ni ICU ama ni wapi, mimi sijui. Niliamka nikawaelezea, wakaenda wakatafuta mama yangu kwa soko. So hiyo siku walipata dada yangu. Mama hakukuwa kwa soko Sunday, hakuwa anaenda Sunday. Sisi ndiye alikuwa anaenda anafungua. Wakampata wakamuelezea, sisi akaenda akaita mama yangu, ndio tukua tunaishi mbali na soko.
mamu akakujanisha na stepdad hospitali. Hiyo time pia mamu alikuwa na newborn kaboy. So mom, she was so in love mpaka hata hakuwa anashtuka nini inaendelea. Hata nakumbuka walikuja wameshikana mkono hospitali. Walikuja wameshikana na my stepdad, wakaniuliza nini, kwani ulienda wapi? Unajua mamu ajui nini ilifanyika ndio utoke nyumbani wakati. Nikitoka nyumbani hakukuwa. Nikifukuzwa na huyu bwana yake hakukuwa. Unaona? Nikakaa, nikapona, nikakuwa discharged. So wale askari walikuwa wamesema nikikuwa discharged tuende police station ndio niandike statement. Sasa mimi statement naandika sijui nini ilihappen. Nilijipata tu hospitali. But nakumbuka place nilikuwa nimepita na nimefika. Na hapo nilikuwa nimefika ndio niligongewa na gari. Kumbe hii gari ilikuwa ina break, ikakuja ikapita na mimi na ikanitupa mbali sana. So hata vile nilienda kuchukuliwa, nilienda kubebwa, ninasikianga nilibebwa tu na kishuka, ni kama walikuwa hata wamefikia nimekufa. Ulikuwa miaka ngapi wakati huo? Nilikuwa 12. Nilikuwa 12 years. Naenda kufika 13. Ni September, nilifika 13 October. Okay. Umeelewa? So birthday yangu ya 13 ilifika nikuwa hospitali. Tukaendelea na kesi kaenda kotini. Mama akatafuta lawyer. Wakafanya kesi. Hata hakukuwa na kesi juu kulikuwa ni mimi tu ni testify vile kulikuwa. Na mashahidi walikuja wenye walinibeba. Na wenye walipiga nduru hiyo gari ikashikwa njoo karibu iepe. Hata kama ilikuwa imesha break, ingeenda mbali, ingejulikana kuna mto. So ni watu walienda kusema hii gari imeacha imegonga mtoto huko juu. Huyo mtoto amechukuliwa. Na driver mwenye gari yenye ilinipeleka hospitali sio hiyo ilinigonga. Ni nyingine. So pia driver mwenye alinipeleka hospitali alitestify kwa koti. Na insurance ikalipa. Unaweza kumbuka ulilipwa pesa ngapi? 400,000. Nilisikia jaji akisema ama ni wazazi wako? Si kwa sababu ulikuwa mtoto mdogo. Nimefika 18, nilisikia tu vizuri jaji akisema nirudishwe shule na wafungue account yako kweli ya bank. Juu hiyo time bado sikuwa nimepona, wakasema nikipona nifunguliwe hiyo pesa zikitoka nifunguliwe bank account na nikifika 18 years pesa zangu nipewe juu nitakuwa na ID. Nijue vile nitajiendelesha kama ni kunini masomo yangu, kama nitakuwa university sitanisaidia. Unaona? Nitamanage pesa zangu juu nitakuwa nishakuwa mtu mzima. Na mama akakubali, lawyer akakubali, wakakubaliana kila kitu, hata walifurahi. Kai vile kesi iliisha. Mimi hata sikujua pesa zikitoka. Unajua bado nilikuwa mtoto. Hiyo pesa kesi ilisha 1999 ikienda kuisha hapo. Mimi sikujua, yani sikuuzishwa na anything, sikurudishwa shule. Mimi hata pesa si shida. Ni shule hawakunirudishanga shule. Vile ilifaa wanirudishe shule. Hawakunirudisha shule. Hakuna mtu aliongelelea masomo yangu tena. Vile nitarudi shule. Nikabaki sana ninakuwa nyumbani. Mama amekuwa busy, anapata do, anaenda place inaitwa Kiberecha, anashona viazi na malori, anakuja anauza kwa soko, akanunua stores kule kwa soko. Akakuwa anauza ma serious hata na wholesale. Unamuuliza kupeleke shule? Ananishautia. So, hiyo time hata ndio nilijaribu kukalisha mama yangu chini. Nimwambie what happened. Yeye ananiambia nilikataa shule. Si wewe ulikataa shule wewe. Ninajaribu kumweleza, ananishautia. Ananishautia. Nura irendema, umekuwa katili. Naambia mama, acha nikuelezee kile kilihappen. Sasa hata hakunipea chance nimwambie hata baba yangu alinirape. Alinishut down. Alinikemea. Si hata angekuwa, hata ungekufa. Unaona? Anasema so self esteem yangu ikashuka. Ikabindi mimi nakaa na mambo yangu. Kitu ikinifanyikia mimi najinyamazia. Nikiwa na shida najinyamazia.
So nikaanzanga kuendanga Kashiongo, place inaitwa Kashiongo, kunaishi wa Somali. Naenda nafua nguo. Sio nishafika 14 years. Naanza kuwafulia nguo. Unajua mimi ni hand working. Najua kufanya kazi zote, hakuna kazi na mtu anaweza nishinda. Hata kama nilikuwa mtoto mdogo. Nafanya kazi, nafua nguo, nalipwa 50 bob. So ile 50 bob nilikuwa na save na ficha. Nakumbuka 1999 December nikaenda nikatengenezwa nywele, nikasukwa braids, zilikuwa zinaitwa peace. Nikashuka marasta, nikabai tumingaro. Unajua sio hata siambii mamu nifanyie. But bado unaishi kwao? Naishi kwake bando. So vile nilisonga hizo nini ma braids, Christmas, hiyo time, hiyo siku, hiyo time ya Christmas, unaona vile watu walikuwa na sherekea sana. Ilikuwa ni deal, ni big deal Christmas. Nimeamka asubuhi nimeng'ara, nilikuwa nataka kwenda kwa shosho yangu. Nikaingia, mama alikuwa ameketi hapo, ana masaji mtoto, anapaka mtoto mafuta kwa kitanda hapo. My stepdad nami ameketi hapa, hakukuwa na viti hizi, sofa ni stool. Kai akaniambia akanirukia, "Nini umeshukwa?" Stepdad. Umeanza umalaya? Umetoa pesa wapi? Unajua wajui naendanga kibarua. Umeanza umalaya? Nini umeweka kwa kichwa hii? Unajua walikuwa wanajua ukisongwa nywele ni kama vile watu usemezi madredi ni za watu wa bangi. Unaona? So anasema juu nimesongwa rasta, mimi nimekuwa mala. Mimi sijui hata umalaya ni kusema nini hiyo time. Unaona? Alichukua kisu. Kisu si makasi, kisu. Akanishika, anashika hivi, anakata. Na mamako anasema nini? Hapo hapo, haongei. Anashika hivi. Anakata, anaweka chini. Mama haongei, mama amenyamaza tu. Nikanyolewa, nikakatwa kichwa, mimi nikaenda kinyozi, nikanyoa nywele. Hiyo siku hata nilirudi hata siku juu ya Christmas, hiyo siku ikiisha, aliharibu nusu zangu. Alafu nilishinda nimeumwa na kichwa juu, alikuwa ananivuruta. Imagine akatana kisu, amenivurutanisha. Nilishinda ninaumwa na kichwa, nimelala. So hapo ndio nilijua huyu mzee ukweli ananichukia. Na nikakati hata ile nilikuwa naongea na yeye, hata namuita John, nikitaka kumuonyesha nikakati kabisa. Tukaishi hivyo sasa. 2000 si December imeisha. 2000 January bado naenda huko Kashiongo. Naenda huko vibarua zangu, nikapatana na mama fulani, siwezi mkumbuka, wale tulikuwa tunafanya nao vibarua. Akaniambia na Feiwe ni mwandu hacking. Unajua niliwapea story vile nilinyolewa. Unaweza taka kazi ya nyumba. Nikamwambia Akaniambia nitakupeleka sijui kwa kazini yangu, but sasa usiambie mtu. Nitataka tutoroke. Huyo mama tukakuja na yeye Nairobi, akanipeleka huko Majengo. Akanipeana kwa huyo mama. Huyo mama tukakaa na yeye, nikimshikia katoto, hata hakukuwa na kazi mingi. So vile tulikaa naye 1 month, akanilipa 2000 yangu, akaniambia unajua naogopa kushikwa. Unajua vile ni kwa plot watu wanakuanga na visirani na kuoneana. Nilikuwa hard working, naamka asubuhi nafua napi nini. Wengine wakifua mimi zangu nishaanika. So wanaanza kusususu. Huyu mama anafanyisha mtoto kazi. Umeelewa? So akaogopa. Na siko shule, watoto wanafaa kukua shule. Akaniambia sasa naona siasa imekuwa mingi hapa, itabidi uende ukuja na nini? Na ID mimi hata sijafika 18 years, niko 15. Nikatoka hapo nikasema Meru mimi sirudi. Kwa yale mateso. Huko sirudi. Hapo next kulikuwa na hoteli kama Swahili bando wanawapika Swahili dishes. Nikapata hapo kibarua. So unajua saa kibarua nalipwa 100 kwa siku. Hiyo kwa mwezi si ni 3000. But hakuna accommodation. Na mimi sitaki kuambia. Unajua hawajui nimeenda kutafuta kazi tu. Hawaniulizi naishi wapi, nimetoka wapi.
Sio, nilikuwa nishajua Uswahili kufunga leso 2 ile nafunga leso na paka wanja nini. Sasa hiyo ni nimeanza life sasa. Nimekuwa Mswahili. Nikafanya hapo kwa hako ka hoteli asubuhi, jioni sasa sina place ya kwenda. Ya kulala tu. Kulikuwa hapo na ka video, ni place ya kuonyesha video. Pale Majengo, wale watu wa Majengo, mnakumbuka Labanda. Place ilikuwa inaitwa Labanda, wanaonyesha hata movie za Kihindi. So wamama walikuwa wanajaa hapo jioni. Wengine wanachana na ni mabibi wa watu na watoto. So nikitoka hapa kwa hii ka hoteli naenda hapo Labanda. Hapo ndio uko spend the night. Na kaa hapo jioni yote na so saa zile asubuhi wamama unajua wanawatch mpaka saa 4 wao wanaenda kulala. Wanaume wanaingia baadaye, lakini mimi sitoki. Hao wamama wengine wakienda, mimi na watoto wakienda, mimi nabaki najisomba huko mwisho. Sasa nalala kwa zile mafomu hivi, nalala nakaa. So huyu jamaa alikuwa analipishanga, sijui kama alikuwa analipisha hapo ama pia yeye alikuanga anakuja kuwatch, but nilikuwa namuona saa zingine akifagia nikipita. Siku moja akani approach, akaniambia, na wewe kwani unaanga mahali ya kuenda? Kwani unakujanga kulala hapa? Nikamwambia sina place ya kwenda. Akaniambia usilale hapa tena. Akanichukua, akanipeleka kwake tu nyumba twa matope twa huko Majengo. Nikakuwa naenda kulala huko. So wamama wakitoka ananipea funguo. Naenda nalala. Asubuhi naamka na siku anaoga huko juu. Kuoga kuna huko Majengo kuna machoo zile za public, ndio watu walikuwa wanaenda kuogea. Naenda naogea huko na bandilisha tungu huko, naenda kazi ya hoteli. So tukaendelea tu hivyo. Huyu jamaa akaanza kulala na mimi, kwa sex na mimi. Ilikuwa forced? Hakuni forced, but sasa unajua bado ulikuwa mdogo. Sikuwa naelewa juu nataka nipe accommodation. Pia mimi namfanyikiwa ni kama ni favor ndio niendelee kuishi na yeye, kulala nipate place ya kulala. Ndio sikuwa nimemaliza mwezi. Imagine things happen so fast mpaka nikapata mimba. Watu wengi hawajui kama niko na mtoto wako na 21 years, my first born son. Nimemu-expose kwa social media, hata kwa mabeste zangu juzi tu wakati nimeanza kuheal. Nikapata ball. So vile nilipata mimba, sikujua niko na mimba. You were young. Nilikuwa 15 years. Sikujua niko na ball. Nikakaa, so unajua kuna ile morning sickness, ile kugonjeka. Nikashindwa kwenda kazi. Nikafutwa kazi. Sasa huyu kijana vile alijua niko na ball, yeye alijua, alikuwa mkubwa sana kuniliko. Mimi nilikuwa 15 years, alikuwa 28 years. Sinaona alikuwa alikuwa anaelewa vitu. Akanipeleka kwa mama yake. Mama yake naye saa akapata, yani ikakuwa ni kama ameangukia. Mtu wa kumfanyia kazi. Mtu wa kumfanyia kazi. Anaacha ametoanisha manguo. Ametoanisha manguo, mavyombo, nini nifanye. Mimi nilikuwa nafanya tu, nilikuwa najifanyia. But wamama hapo Majengo walikuwa wafurahi kabisa. Walikuwa naona huyu mtoto wenyewe anafanyishwa kazi. Unajua wengine hawajui niko na mimba. Huyu mtoto anafanyishwa kazi. So walikuwa nafikiria mimi ni relative. Ni relative wakina huyu mama. Hawajui mimi ni bibi, nishaolewa, nimeshapelekwa kwa mama mkwe. Nikafanyishwa kazi nini, mimba ikaanza kugrow. Sawa, mama Waislamu vile waliona nateswa. Kuna mama mwingine anaitwa Subira, asante sana. Alikuwa anafanya Majengo. Huko Majengo alikuwa anafanya kwa KBC kwa kipindi ilikuwa inaitwa Vituko. Huyu mama alinisaidia. Alinichukua, akanifanya kama mtoto wake. Akanitoa mpaka kwa ile boma. Alikutorosha? Before alinitorosha, alinitoa huko akaniambia utakaa huko tena. Kuja tuishi na mimi kwangu. Nikaenda nikaanza kuishi kwake.
Ananunulia food, fruits, greens, zile vitu mtu akiwa na ball juu hata nilipimwa nikaambiwa sina damu. Akanichukua, hata alikuwa na mtoto msichana, anamwambia ni dada yako. Alinitreat vizuri. Ikafika mahali wakiwa na bwana yake wakasema sasa huyu mtoto wa wenyewe it's time aende kwao. Kwa juu mimi sina relative hapo Majengo, hakuna mtu hata ananijua mimi nilitokea wapi. Hata nilichange jina yangu ndio nipewe kazi. Ndio wale wani accept. Juu ni Waislamu nilijifanya pia mimi ni Muislamu. Mimi sijaslim, mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo. But mimi hata najua kuswali. Niko naenda mosque na tawadha na swali narudi nyumbani. Nikamwambia unaitwa aje? Naitwa Halima. So hata watu Majengo hapo wanajua mimi naitwa Halima. Mimi si Halima, naitwa Faith. Subira na bwana yake akanipea 5,000 2,000 hiyo time zilikuwa pesa mingi sana. Akanipea hizo pesa, bwana yake akanipeleka country bus. Akanipandisha kwa gari za Meru. Akaniambia sio utakumbuka kwenu ukifika Meru mama enda kwenu. Usikufia hapa. Hao watu watakulia hapa. Nikarudi Meru. Nikarudi kwa mama yangu. Bila nilirudi nilikuwa na mimba. Ulikutana na mamako nyumbani? Ulipata mamako nyumbani ukirudi? Nilifika kukiwa mchana tu nikampitia kwa soko. So hata vile aliniona ya kushtuka hata kushangaa kuniambia hata mimba nimetoa wapi. Najua ilifika mahali yeye anaishi life yake na bwana yake na mtoto wao na hawa wandogo wangu. Mimi hakuna mtu alikuwa ananishughulikia. Maisha ilikuwa vipi pale nyumbani? Ngumu sana. Alini accept tu, nilirudi nyumbani but saa nakaa tu hapo nyumbani. My brother alikuwa shaanza kutembea. But sasa unajua ni mimi namchunga sasa. Nikakaa nikajifungua. Before nijifungue, unajua Subira aliniandikianga namba kwa karatasi. Namba yake ya simu. Yeye alikuwa na simu. So simu tulikuwa tunapiga kwa buzi. Ama kwa simu ya jamii. Naenda napiga nampigia simu, tunaongea, Halima ulifika poa? Uko salama? Habari ya watu nyumbani? Alikuwa ananijulia hali sana. So alikuwa ananioji, mama yako anaitwa nani? Unajua yeye aniambii vile wanataka kufanya. So kila ukimpigia anataka kujua zaidi. Ananioji. Mama yako anaitwa nani? Anakaa wapi? Kwenu ni wapi? Namuelezea. So ilifika mahali wakapresha yule kijana wakiwa na ustadhi anaitwa Ustadhi Bella, asante. Wakamwambia sasa yule mtoto wa wenyewe ulipea mimba. Itabundi umemfuata. Sisi hatutaki haramu. Utafuata yule mtoto wa wenyewe mpaka wewe uhakikishe amejifungua na umeshughulikia mtoto. Alifanya hivyo? Alifanya hivyo. Alikuja mpaka Meru. Wao wametoka Meru. So alikuwa yeye si mgeni Meru, alikuwa anajua hata dada yake anaishi huko Meru. Akakuja na dada yake, mimi tuko soko na mama yangu sasa. Nikaona mama na mbali wale, usiona mama vile wanatandikanga soko, nikaona mama akitu point. Anambia Jerusha ni yule. Mama yangu alikuwa anaitwa Jerusha. So huyo mama akakuja, huyo dada yake akakuja. Akamuuliza, yeye alikuwa ananijua juu alikuwa anakuja huku Majengo kwa mama yake, anajua. Akaniambia Halima habari. Mama wangu akasema Halima ni nani? Nikamwambia poa. But mimi sikufurahi vile nilimuona. Sasa huyo wanaenda wapi hawa? Wamenifuata mpaka kwetu. So wakakuja akaambia nini mamako? Wakaongea, mimi sijui. Waliongea tu hapo kwa store. Akamuelezea. Nikaona mama amefurahi, akajua nimepata wa kuniondelea shida. Unajua vile aliona niko na mimba alishikwa na stress. Akanipea pesa, akaniambia ndio ununue maziwa ukapikia wageni Sio unajua niko na mimba bado niko na ile extra ni ya ball, unaona? Anashinda wageni. Ndio anaita wageni hawa. Tukaendanisha mimi na mama yangu na wao tukafuatana mpaka nyumbani. So wao wakaenda wakaingia kwa room ya mama na mimi nikaingia huku
kitchen huku tunalalanga, ndio nilikuwa nalalala na mtoto wao. Sijui waliongea nini huko, hawakuniinvolve. Kapika chai nikawaekea, nikasikia akimwambia mama kwa heri, tumeshukuru. Mama sasa anajua ile Kiswahili. Niambia karibu sana kijana yangu nini. Ai nikashindwa, ai ashakuwa kijana yake. Kijana naye ananiangalia zile za hata hakuongeleshi mpaka wakati. Aniongeleshi. Wakaenda. Hiyo nilikuwa nimebaki kitu kama 2 months nijifungue. Okay. Ulijifungua mtoto mvulana ama? Ni mvulana. Okay. Bado tunaachwa na stepdad mchana. Mimi nimesoka nguo za mtoto wangu nifue, anakuja anazimwaga chini. Kwa nini? Eti ninunue karai yangu. Mamako alikuwa kijua? Ajui, si ametoka, si ameenda biashara zake. Nunua karai yako. Anamwaga nguo za mtoto wangu chini. So nikanjiambia hapa nitatoka kwa hii kwa hii nyumba. Nikatoka juu tulikuwa tunaishi rentos. Mama ameishi rentos maisha yake tangu atoke kwa baba yetu. Nikaenda nyumba next, kulikuwa kumehamwa. Nikachukua kanyumba, nilikuwa nalipa 300 per month. Nikasema 300 yezi nishinda. Kaanza kuuza maembe. Ai, watu wakaanza kuniambia sasa uzanga hata watu ile advice unapeangwa na watu. Kwa hii kibanda weka vitu zingine. Nikapewa advice na wale wa mama wako huko wanauza makaa, wengine wanauza vitu tofauti. Nikajenga kakibanda. Nikatengeneza kakibanda. Nikaenda soko, nikabai cabbage 5, carrots, tunyanya, tuli unaweka tu. Zikaisha na 1 day. Ai, pamoja na profit na nini, nikaenda nikanunua zingine mingi. Nikaanza kuuza. So, bwana yangu mwenye alikuja kunioa sasa, alikuwa ndio amegraduate. Baba yake amemfungulia hoteli. So hapo ndio tulipatana. Wakati unauza pale tunaona nyumba za biashara kwa front. Hii ni hoteli na huko kuna kibanda hapo nje. So hapo na nyumba zimeshikana na hapo bando ndio hapo ndio tunaishi. So hapo ndipo mlikutana katika zile biashara. Tulikutana but sisi ni wa area moja kwa kina shoshe yangu na si eti ni stranger, ni mtu tunajua but alikuwa mkubwa sana kuniliko bado. Akaanza kunipea onda na muzia. So kwa hiyo hoteli vitu anapika, ma groceries, ma cabbage, manyanya, ma carrots ni zangu. Sasa bila namuuzia, unajua saa tukabond. Sasa akanipea idea, akaniambia juu nanunua makaa ya kupika huko chai. Nunua makaa uanzange kuuza. Siku moja nikanunua makaa ile ya kupima na karai. Ai, hata sikumuuzia, niliweka kwa makaratasi. Nikauza ikaisha. Ya 2020 ikaisha. Kesho yake nikanunua tena hivyo. Sasa nikapata sina pahali ya kuweka hii makaa. Bwana yangu sasa hakuwa amenioa hiyo time, hata hakuwa amenitongoza, nile kunisaidia tu. Akaanza kuniwekea makaa wapi? Huko nyuma. Huko nyuma na tunafunikia na karatasi. Na si kwake. Nyumba kumbuka si zake, ni za baba yake. Mimi sasa ndio sasa mtu hakuna kitu nitamfanyia, amenisaidia mpaka sasa nachukua nguo zake. Naenda kumfulia. Tukakaa, huyu jamaa akatoka Nairobi. Vile alikuwa anakuja kuona mtoto. Kweli. Akakuja. So this time vile alikuja, my stepdad akamwambia huyu chukua mtoto wako. Unajua alianza sijui ni wivu kwa sababu ameona vile nimeendelea na sinjishughulishi na wao kabisa. Sasa unajua nimepata mtu wa kuongelea, mtu ananisikiza, mtu anani understand, mtu ameni accept. Unaelewa? So na spend time mob na ye. Hata mtoto nikienda shopping kwa soko nilikuwa namwachia pale kwa hoteli. Ananishikia mtu anakaa na yeye kwa hoteli hapo. Ndio uende ufanye biashara. Na hata yeye ananituma. Na nabaki na mtoto na yeye ajali. So I think stepdad alianza kusikia wivu. Akachoto huyu kijana, akamwambia huyu mtoto anashinda amezururishwa huko. Anazururishwa, anapigishwa njua. Chukua mtoto wako uende naye. Yule jana akaanza
Sijui nini, unajua saa ameona anapata support ya wazazi wako. Nitaenda nitabeba mtoto wangu. Sijui nini, mtoto wangu hawezi teswa, sijui nini. Mimi hata sina wa kunitetea. Mimi mwenyewe sina nguvu na sina uwezo. Nilikuwa naangalia tu, imefika mahali najiangalilia na macho. Hiyo siku nikaogopa hata kwenda kwa nyumba yangu yenye nimerent. Ndio nikakimbilia huko kwa hoteli sasa, nikajifungia huko, nikakaa huko. Walikuja hivi aunti yangu mwingine, mama yangu, huyu kijana na stepdad. Kuja kugonga huko kwa hoteli sasa. Unajua wamenyang'anya mtoto sasa. Walisha kunyang'anya mtoto wakati. Wako na yeye. So unajua walikuwa wanataka kumpatia. Sijui walikuwa anataka aje. Kunichapa maybe. Wakagonga hoteli, jamaa akatoka, akauza ni nini? Niko na deni yenu. Nini mnauliza huyu msichana? Wakafight, hata walipigana. Walifight. Mtoto ulikuwa umemwacha wapi ndio wamchukue? Mtoto alikuwa amelala. So hapo ndio tulikasirika, tunawekewa vitu hatujafanya. Yeye amewekewa vitu unakaa na msichana wenyewe sijui nini. Sasa hiyo mko mmeanza uhusiano na? Hapana. Hatukuanga na anything. Ilianza hiyo siku. Nikalala hapo. Sikufungua kibanda tena. Asubuhi akaniambia, nimeona yule jamaa amepita hivi na bag na sister yako yule mdogo na mtoto. Hai. Hamzati. Ni kama mtoto ameenda. Akinililia. Unaona sasa kazi yangu ya kibanda imeisha hivyo. Nikamzati, kaniambia mtoto ameenda. Sister yako ameenda naye. Kasista kangu sasa kalisimamishwa shule. Ndio akuje Nairobi kukaa na mtoto wangu. Huyu ni sasa mwenye anakufuata? Mdogo sasa kuna mwingine katikati. Sasa hao watu wanapea mtu mtoto na sister na mtoto wao mwingine wanamzindikisha. Hawajui anatokanga wapi. Hawamjui, wamemjua njoo alikuja kufuata mtoto kusema hiyo mimba niko nayo ni yake. So before hiyo kitu happen, huyu kijana alikuwa amekuja hiyo wiki tu. Hiyo before wapigane. Aende akuje. Hiyo wiki alikuja wiki mara 2. Akakuja ndio sababu hata walikuwa na fight. Akakuja na Muislamu mwingine alikuanga kazi huko Maua. Mimi wakakuja. So unajua waniambii wananifunganisha ndoa na huyu mtu. Ulikufanyia ndoa? Nikaa wanaita nikaa. Tunafunga nikaa. Nani walikuja kwenye hiyo? Hakuna. Ni kama hivi tuko hapa hivi. Kuja na makaratasi. Hakuna witness. Hakuna wazazi wa side yangu. Tena sina ID, sijafika hata 18 years. Mimi bado ni mtoto. Unajua huyu kijana bado anajua kama Halima. So makaratasi zimeandikwa jina Halima. Hata mkienda huko sijui kwa registrar ni huko kwa nini marriage na nini. Huwezi kosa hiyo. Si copy inaendanga iko huko. Ya Halima, mimi siitwa Halima na sina ID. Sikuwa na ID, nilikuwa 16 years. Nikasign, nikaambiwa sign hapa. Nikasign. Yeye akasign. Tukapewa copy ya marriage certificate. Na huyo akaenda na yake. Mimi ndio nilibaki na hiyo copy, huyo kijana hakuipata. So wakati nimekumbuka hapo vile alichukua mtoto akakuja na sister yangu, nilienda na ile copy. Nikakuja nikaonyesha huyu stadi wa huku Majengo. Nikamwambia oneni huyu kijana vile mlimtuma Meru akuja kunifanyia. Unaona? Alikujanisha na ustadhi mwingine huko anifungisha nikaa. Huyo ustadhi hata anijui. Huyo wa huko anaambiwa tu Halima na saini Halima na anaitikia. Hata anitishi ID. Mimi sina ID, anitishi mzazi. Mama yangu hayuko hapo. Unaona? Hakuna relative wangu wako hapo, tulikuwa sisi watatu. So hiyo nini vile nilifuata mtoto, si nimerudi mtoto wako hapo kwao. Mimi siko kwao sasa. Ni kwa Subira. Nilikuwa nakaa kwa Subira, aliniost. Nikakaa huko, napewa mtoto, namnyonyesha, ndio mtoto bado alikuwa ananyonya. So kumbe bila nilitoka Meru,
si nilikuwa nishaanza na nini huyu my husband sasa, kumbe nilikuwa na mimba. Huyu jamaa tulikuwa tunaongea na yeye na simu. Nilikuwa nimempea namba ya Subira, ananipigia, ananiambia fanya hivi, alikuwa amenipea hata pesa. Fanya hivi. Wewe nyenyekea, njifanye, unaenda tu unachukua mtoto unashinda na yeye, jioni unamrudisha. Hivyo ndivyo nilikuwa nafanya. Ananiambia saa ile time hakuna nini asubuhi, sina muendea asubuhi. Utoroke. Sasa nikaambia Subira. Hivyo ndivyo nilitoroka na mtoto. Hiyo ni 2002 kitu January February hapo. Kufika huko unajua nilikuwa mkonde. Hata ungeona niko na mimba. Iku inaonekana. Nikafika Meru, hata nilijua niko na mimba nikiwa Meru. Ikiwa kitu 4 months. Nilikuja Nairobi ikiwa na 1 month. Ndio vile mtu alienda, nilikaa sana kitambo nimfuate. Huyu jamaa aliniambia, hapana, tumenyamaza aje endea mtoto. Kanipea fare nikuje. Sasa vile nilirudi, hata vile aliona niko na mimba, alifurahi. He was so happy. Akanikaribisha na mtoto, tukatafuta kanyumba mahali. Bali sasa na mama yangu na huko. Nikatafuta nyumba huko chini karibu na town. Sasa mkaanza kumaisha pamoja? Hapana, tulikuwa tunaishi pamoja. Okay. Nikanitafutia nyumba, nikaanza kuishi huko na mtoto wangu na mimba. Nikakaa hapo, nikalea mimba yangu, anakuja ananiletea food, shopping. Mpaka wakati nilijifungua, tukahama. Tukahamia saa kanyumba kakubwa ya mawe. Sasa tuka move in together na bwana wangu. Tukaanza kuishi pamoja. Sasa tuko na mtoto. Na tuko na watoto wawili sasa. Alikuwa anapenda huyu kijana wangu sana. Tumeishi pamoja kwa amani vizuri. Ile time kura zilikuwa zinapigwa. Hiyo siku Kibaki akiingia, Moi akitoka 2002. Bwana wangu alikuwa amesimamia kura. Nikaona mama na huyu mwanaume wamekuja na stepdad wamekuja. Hata hawakuingia. Wakasimama, wakashika hivi. Nimeleta Kaunda achukue mtoto wake. Nikashindwa ni nini mbaya na unajua saa ilifika mimi sikuwa naongea, sikuwa na ile kujitetea. Sijui ni makosa wananifanyia. Ati wewe si umejifanya umeolewa? Si umejifanya uko na mtu? Si umezaa mpaka mtoto mwingine umezalia, huyu mtoto ni mdogo. Sasa patia huyu mtoto wake. Kila mtu alee mtoto wake. Wakachukua mtoto by force. Akakachukua. Kalikuwa miaka ngapi wakati? Kalikuwa miaka 2. Anaenda kufika 3 Novemba. Ilikuwa ni Disemba ama ni lini? Kura zilikuwa zimepigwa hiyo siku. Yeye ni wa Novemba. I think alikuwa 3 years. Katoto aka-understand. Pia akaelewi, lakini unajua amezoea baba yake tangu kakiwa kandogo alikuwa anakuja kaona. So hata akikachukua akaezilia. Wakaenda, mjamaa akaambia mtoto, ambia mama yako atakuonanga kwa picha. So tunakumbuka alienda, nikaenda, nikamuiba, hivyo imekuwa mvutano. So mimi nikasema sasa nimechoka. Bwanangu vile alikuja usiku, alikuwa anakuja anaenda kuangalia watoto vile wamelala. Unajua bado nilikuwa mtoto mdogo. Juu hata huyu mdogo nilimzaa nikiwa 17. Bado sikuwa nimefika 18 years nikimzaa. Anaenda anaangalia na wafunikia, anaona kama wameshiba. Then anaendelea. So vile alikuja akapata mtoto ni mmoja. Kaniuliza mtoto wako wapi? Sasa nikashindwa vile nitamwambia. Bado sija accept huyu mtoto alienda na njiambia ako na mama. Nikamwambia, unajua bado naogopa kumwambia what happened mchana. Nikamwambia mama alimkujia akaona siku moja ikaisha, siku 2, siku 3, si uende mtoto. Mimi nikaenda tu. Ndio najua hakuna mahali naenda. Hakuna mtoto. Nikaenda nikakuja nikamwambia, unajua sikutaka ajue huyo mwanaume alikanyanga hapo. Nikamwambia nikamwambia ameniambia mtoto alienda na baba yake.
alikasirika. Na kutoka hiyo time wameishi na grudge na mam mpaka wakakufa wote wawili. Waliishi na grudge. Sasa mtoto alienda hivyo kabisa. Aliona mamangu amemdharau sana. Kwa nini mama yako anakujia? Kwani ananidharau hivyo? Anakujia mtoto na anaona mtoto tuko na mtoto na mtriti vibaya. Kwani ulimwambia kwani aliona na triti mtoto vibaya? Watu wangu wanajua tuko na watoto wawili. Unaona? Alafu ni ile alikuwa amechelewa kuoa. So alikuwa anafurahia akiwa na bibi na watoto wawili. Tena mtoto mmoja ameenda, sasa unajua moshene. Mtoto alichukuliwa na baba yake, sijui alichukua bibi. Sasa hata rumors ilikuwa amechukua bibi ya mwenyewe. Mimi sasa amenyang'anyana. Mimi sikuwa bibi ya mtu yeyote. Unaona? So mtoto alipoenda hukumfuata tena? Hapana, sikumfuata tena. Uliishi tu hivyo sasa? Nilikaa hivyo, hata tuliambiana basi enough is enough. Na tukakaa hivyo. So vile mamu walikaa wakaona tumetulia, tuko vizuri. Hata akapatanga kibarua secondary nyingine, alikuwa mwalimu wa secondary. Akapatanga kibarua hii ya kulipwa na wazazi. Wakaona tunaishi poa. Wakaanza saa kujipendekeza. Wakaanza kuja pia kututembelea, lakini wanakuja kuuliza mahari. Si eti ni kunipenda ama kuja kuona mjukuu. Hata vile nilizaaka katoto kandogo, mamu kamsichana sasa, vile alisikia niko na mtoto, aliuliza mtoto wako hai? But I thank God for his parents, was my parents in-laws. Hao wazazi walinichukua kama mtoto wao tangu wajue nakaa na kijana yao. They have been very supportive mpaka leo. Mpaka saizi. Yani wamenilea kama, wamenichukua kama mtoto wao, wananitreat kama mtoto wao. Mpaka saa zingine mimi usahau wao sio biological parents wangu. Ulipata ile love ulikuwa kabisa, na wananipenda, wanani appreciate. Unaona? Hata wakati bwana wangu alikufa, hatukukuwa na yeye, tulikuwa tumeseparate for 7 good years. Walinichukua wakanirudisha nyumbani. Wakati huo akikufa mlikuwa na watoto wangapi? Niko na watoto 3. Na ulikuja kupatana na kijana wako yule first born alienda kukaa 2019. Alikutafuta? Yes. Kuliendaje? Mimi nilikuwa nimeketi kwa nyumba tu Utawala. Nikaona simu, nikapigwa simu. Nikashika simu. Nikasikia, "Niaje mam?" Kashindwa. Nani ananiita mam? But vitu zingine ni Mungu. Kwa sababu same 2019 ndio nilikuwa open up. Nimeongea na hiyo Christine wa Karen. Nikamwelezea na akanitafutia kunifanyia counseling. So bando nilikuwa nafanywa counseling, sikuwa nimemaliza section zote. Nilikuwa nishawaambia about mtoto, mpaka huyu demo alikuwa anafanyia counseling akaniambia, "So itabidi utafute huyo mtoto na umpende." Nikamwambia sasa nitaanza aje? Sijui hata wanaishi wapi. Mara nilifanya uanze kutafuta counseling. Ni hizo nightmare. Nilikuwa na nightmares. Nikilala naona baba yangu akinifanyia vile alikuwa ananifanyia tu nikiwa mdogo. So nashtuka na keti, na sasa hakuna mtu ningeambia. Ikabidi ni open up, nitafute wa kuongea na yeye. Ndio ukapatana na Christine. Na akaniambia sasa itabidi you talk. The more you talk about it, the more una heal. Na ni ukweli. Tangu nianze kuongelea, niliacha hizo matrauma ziliisha. Nilipata nashtuka nakaa. Unaelewa? Nikisiata jina yake kitajwa nashtuka. But nimeishi nikuwa na bitterness na yeye mpaka saizi. Sikumaliza kufanywa counseling, ikuisha, sikumaliza sections, but sijawahi msame. Alikufa na nikaenda kumzika nione amezikwa. Sijai ufanyia. Wakati your biological father alikuwa akiaga, ulikuwa umeshamzungumza? Ndio nilikuwa nimepanga. Counseling ndio anafanywa October. Same month hiyo October ndio mtoto alinipigia simu. So unaona vitu Mungu
na tukameet, akakuja akanitembelea Utawala, tukaongea. Basi nilikuwa namwangalia, huyu ni mtoto wangu hapa. Yaani hatuna ile connection, hatuna ile bond. Aliambiwa ulikuwa umeenda wapi? Alikwambia? Huyu mtu amepitia, amepitia sana. But yeye alikuja kuambiwa na watoto walikuwa wanasoma na yeye. Baba yake hajaimtajia mimi, hata birth certificate yake, niko na chati yake hapa tunaongeanga sana. Aliniambia birth certificate yake ina jina yangu ya mama, iko na jina ya auntie yake, sister ya baba yake. Kama mama. Kama guardian. So yeye baba yake hajaimtajia mimi mama yake. Amekuja kujua yeye mwenyewe about me. Baba yake alikuwa anampeleka Meru kwa mama yangu, anamwambia huyu ni shosho yangu. So mtu amegrow akijua shosho yangu, lakini alikuwa anajua yule shosho yake ni mama ya baba ya. Juu nyanya yake alikufanga kitambo, yule mama ya kijana. So vile alienda Meru kutafuta mama yangu, akapata pia mama yangu alikufa. Ndio aunti yangu mwingine akamuuliza, hai, na wewe unatafuta nyanya yako, utafutangi mama yako? Hata maantis hawa wa missionesa zingine ni wazuri. Akashindwa mama yangu. Akamwambia mama yako, huyu shosho yako ndiye mama ya mama yako. Kama hujaiambiwa ndio hivyo. Shika namba yake. Si ndiye akanipigia, akamwambia muite mama usikie kama hata itika. How was the reunion vile mlipatana? Siku ya kwanza there was nothing. Mimi tulikuwa tunashangaana saa. Unajua ni kijana mkubwa. Nitaonyesha picha yake. Yaani mpaka watu ufikiria kuna picha nilipigana yeye nikaeka Facebook. Watu wakasema wakaanza kuniambia Faiza umepata Ben 10. Ni kijana mkubwa. Ni mtoto wangu umepata Ben 10. Sijui lakini sasa siongei bando, juu bando sija open up. Okay. Sijaiambia watu niko na mtoto mwingine, wanajua hawa naishi na wao. Sinaona. He's a big boy. Yeah, ni kijana mkubwa. Hata mnafanana, the smile is the same. Yeah. Nikuulize. Saizi tumebond, tunaongeanga. Nikikuja Nairobi namuita hapo town, tunakunywa chai. Hata alinivite huko kwao Majengo. Bado anaishi huko, anaishi na auntie yake Iris. Tukaenda tukaongea na auntie yake. Huyo auntie yake ni mpoa. Lakini hiyo time nikiwa kwao kalikuwa kasichana kandogo. Sisi ashakuwa mkubwa. Ni mpoa, roho safi, amenilelea mtoto. Yeye ndiye ameishi na yeye. Siwezi hata mseparate na yeye. Tunaongeanga na kijana yangu, hata akitaka advice ananiuliza, nitanga ma ni aje, nitaka kubonga na wewe. Unaona? Tunabonga, tunaongea video call. Ameanza kubodi na siblings wake, watoto wangu. Nice. Yeah, wanaongea, wanapendana, wamempenda. So Faith, why is it important for you to tell this story? Okay. Kitu imefanya ni come out niongelele historia yangu. Niko na marafiki wengi sana. Na mimi nakuanga active sana social media. Saa zingine naweza enda mtu unasikia akiniitisha documents. Ananiambia Face si usambaze documents zako nikuunganishie wera mahali. Mimi sina anything. Sina hata certificate ya class 8, mimi ni class 6 dropout, unaona? Lakini nikiambia mtu anasema mimi ni mtiaji, unaona? Wewe ni lazy. Utaki kazi, unataka tu kukaa, utaki kazi. Ukiitishwa document utafutiwe kazi, unasema unaona? Another thing, wengine kuna wale wanajua story yangu, though hawajui ya ndani, wanajua ukweli sijamaliza shule, sikusoma. But sijaiwaambia reason. Unaona? Unaona mpaka mtu social media amepost kwa wall yangu ananiita illiterate swine. Illiterate swine. Sasa nikasema mimi nitaongea niwaambie reason why sina documents. Kwa nini mimi ni illiterate, mnanitanga illiterate, sikusoma na sikupenda kwangu. Sikukataa shule.
Saizi mtu anjitokeze anipeleke shule, nitasoma. Nitasoma. Nikipata mtu saizi aniambie Fei na kulipia school fees, ende uanzie class 6 penye uliachia, mimi nitasoma. Na unaweza taka kuambia wale wasichana wadogo ambao walipitia mateso kama haya, for example they have been abused by their fathers, what would you say? Would you have changed anything vile ulipokuwa ukipitia yale mateso ukigrow up? Okay, kitu naweza waambia watoto kama hao ama wazazi wako na watoto kama hao, sikiza mtoto wako. Si msichana peke yake, hata boys wanakuwa defiled, molested. Yes. Watoto wangu mimi naongeanga na wao. Na waeleza kila kitu. Niko na msichana mmoja na wavulana watatu. I talk to them about relationship, about sex, about everything. Na nikiwaambia nawaambia sitaki mfunzwe na ulimwengu. Mimi ni mama yenu na wafunza. Kabla ulimwengu mimi nilifunzwa and way na ulimwengu through my parents. So na naambianga watoto wangu kitu kama hii ikiwafanyikia. Mimi hata my daughter nilimwambia, my dad raped me. She's an adult, she's 20 years, ako form 4 na ako na mtoto. I'm a grandmom of one. Nice. Yeah. Naongeanga na wao kila kitu. Na msichana wangu akikuja aniambie, "Mom, kitu kama hii ama mtu kama huyu amenifanyia, ameniambia hivi na hivi na hivi." Nampea advice. Unaona? Wazazi wasikize watoto wao. Ama ukiona mtoto alikuanga mchangamfu na musi imeenda chini, amechange, chunguza huyo mtoto. Jua huyo mtoto shida yake ni nini. Na akiopen up, akikwambia, usikatae kumwamini. Usiita mtoto wako muongo. Usianze kusema, huyu mtoto amekuwa muongo, sijui ameanza kuwa na tabia mbaya. Chunguza hiyo tabia ametoa wapi. Juu bado ni mtoto mdogo. Mtoto hawezi kutoka from nowhere akuja akwambie mtu fulani ama anko. Juu pia maanko msiwaamini. Msiamini relatives. Watoto hapa nje wanaripiwa na relatives. Na wamama wanachangia pia. Kwa sababu mtoto akifanywa hivyo, wengi wanaficha. Kwa sababu hawataki siri ya familia ama jina ya familia ichafuke. So eri mtoto wake achafuliwe, lakini jina isifanye nini? Isichafuliwe. Hata niliona mwingine ananiambia na expose sijui my parents, sijui nachafulia wazazi wangu jina. Si wachafulii jina. Mimi walinichafulia future yangu. Saizi singekuwa hapa. Kama walini protect singekuwa nimeketi hapa. Your stepdad is bado alive. He is alive. Would you like to speak to them? Mnaongea naye kwanza? Tunaongeanga but hatuko close. Ako close sana na my siblings au ndogo. But mimi hatuko close. Kuna message uko nayo yake? Yes. John, mimi ningetaka kuambia wewe ulikuja kuishi na mama yangu. Mimi ni mtoto wa Jerusha na sitatoka kuwa mtoto wa Jerusha. Hata saa zile una community kitu na dada zangu wenye ulinipata na ukanitenganisha na wao, ndio ulinitenganisha na dada zangu. Ukawaonyesha mimi si mpoa na mimi sifai, wao ndio wazuri. Ningetaka kukuambia ufanye poa na ukufanya poa na ukunifanyia poa. Na hata saizi unifanyii poa. Vile mama yetu alikufa, aliacha mali. Vile mzazi anaitanga watoto wake, wa bibi yake, unawaita mkutano, unawaita pamoja, unawakalisha kama mzee. Wewe ni bwana, ulinjiita bwana ya mama yetu. Unawapigia simu kando. Kama juzi niliambiwa sijui umeita mgani, ukamwambia title imetoka. Akuendangi hivyo. Mnaita meeting, mnaongea kama familia, mnasema sasa hii mali ya huyu mama inagawa hivi na hivi na hivi. So nataka tukwae pamoja kama familia. Mimi nilikusamea, ulinipitisha mengi. Hizi vitu zote nilipitia juu yako. Juu before ukuje kwa life ya mama yangu tulikuwa poa. Life yetu ilikuwa poa. Ulikuja ukaruin my life, ukaruin everything. Ulikuwa selfish. Juu ulikuwa wewe unataka kila kitu yapen vile wewe unataka, au kujali mimi ni mtoto, au kujali future yangu, kujali nisipoenda shule future yangu itakuwa aje. Wewe watoto wako umesomesha,
hata wale umezaa na mama yangu wamesoma, mi sikusoma, ni kwa sababu yako. Nilikusamea, lakini usiwahi fanyia watoto wengine wa mtu vile unifanyia. Yeah. Okay. Na kwa advice ya watoto ambao walikuwa wanaweza kuwa wanajipata wakipitia molestation ama abuse from the parents, unaweza taka kuwapea mawaidha gani? Okay. Watoto wenye wangekuwa wanapitia hali kama hiyo, hata kama unaona utaambia mzazi wako akatae, enda hata kwa chief. Hiyo kitambo mi ningejua, ingekuwa ni kama leo, mi singewasamee. Ukipatikana kitu kama hiyo, hata usioge, usitoe hizo nguo, enda kwa chief. Chief asipokusikiza, nenda kwa polisi. Ni ukienda kwa polisi, waambie umetoka kwa chief na chief hajakusikiza. Talk. Ongea. Alafu hata polisi wengine, unajua mtoto anaweza enda kwa polisi na polisi waone huyu mtoto naye anatuambia vitu gani hizi, unaona? Pale kwa police station siku hizi kuna customer care kwa desk ya children customer care. Enda hapo kwa desk ya watoto, ongea hapo, uliza desk ya watoto iko wapi, elezea hapo, au watakusikiza. Hata usipoenda pale kwa ombi, enda kuko kwa desk ya watoto. Utapata usaidizi huko. Na kama unaogopa, tafuta mtu, mwambie unataka kuongea na Faiza Karaza on Facebook. Ambie mtu aniongeleshe, mimi nitakusaidia na nitakuonyesha vile utaenda na vile utafanya. Kuna watu watakusaidia. Okay. Nitakuuka hapo na wao. Unaweza taka kushare contact information yako in case somebody wants you to advise them? Yes. Yes. So unaweza peana namba yako. My Facebook account ni Faiza Karaz. Naitwa Faiza Karaz. Namba yangu ya simu ni 0712 416 887. Okay. Yeah. Nashukuru sana kwa kuja. Travel all the way from Meru. Yeah. Kuja kushare hadithi yako na encourage pia watoto wadogo na pia wazazi ambao wangejipata kwa situation kama hii. Thank you so much for coming. Thank you so much too. Nilisema lazima nikuje ndio niambie watu waache kujanji mtu. Usinione huko Facebook na slay nimefurahi. Unijui, uja kuwa hapo nikigrow. Ujui nimebeba nini kwa roho yangu, ama background yangu imekuwa aje, unaona? So usinijudge. Mimi hata nimefanya kazi hapa kwa Kanjo na 2019, sijailipwa for 9 months. Unaona? Sikupata mtu hata wa kunifuatilia hizo pesa. Hata mwenye alikuwa amenitafutia hiyo kazi angefanya anything. Juu sina document za kutafuta kazi ingine. Niliavu kwenda niliavu kwa Nairobi. Niende nyumbani nikalime huko. Mimi nalimanga mboga nini, nalisha kuku kule huko Ushago. My parents in law walinichukua, naishi hapo na watoto wangu. Nashukuru. That is nice. Yeah. Tunashukuru sana kwa muda wako na pia kwa hadithi yako na encourage and inspire people out there. If you have a story you would like to share with us, kindly send an email to yvonne.kawera@tuko.co.ke. And until next time, bye-bye.